Yani wewe unasema kwamba kwa mfano tu mie niwe na hawara ama niwe na mpenzi ama niwe na mke, aje niambie kwamba tafadhali mume wangu, mimi nataka, kuna dharura imepatikana, naomba unikopeshe hela. Kwanza huwa mnatumia hiyo lugha, huwa mseme kwamba nipatie hela, sema kwamba tafadhali nimepatikana na dharura kidogo, naomba unikopeshe hela. Sasa kama wewe ni mwanaume bumbumbu, wewe utoka kwa akili yako kwamba mimi jamani ameniomba hela, sasa wacha nimpe, atakuja nikuregeshea siku fulani. Alafu wewe umuulize na ushenzi wako, umuulize kwamba utaniregeshea lini hizi hela. Atakwambia nitakuregeshea wiki kesho. Wallahi tena nakwambia kwamba yende cha kwa mganga huwa hakirudi. Hakirudi. Hakuna hata siku hiyo moja atakurudishia hela. Ikiwa basi wewe unajua kwamba unataka kumpatia hela, huyo mtoto wa kike mpatie hela. Ikiwa anataka 10,000 na wewe huwezi ukafika hiyo 10,000, kama kwenda kukopa, mwambie kwamba nimepata 2,000 itakusaidia. Manake jipime wewe mwenyewe kwamba unajua yeye katika akili yake anajua kwamba mwanaume anafaa kupeana, mwanaume anafaa kutafuta, mwanaume anafaa kugaramika, mwanaume ni mtu ambaye anajituma, mwanaume ni mtu ambaye anafaa kushinda njaa na kuletea hela, kwambia kwamba mke wangu hela ndio hii nenda ukule. Kwa akili yenu nyinyi watoto wa kike, nyinyi mnajua kwamba inatakana iwe hivyo, ambapo katika kusema kweli haifai iwe hivyo. Ukiangalia katika masala nyingi, ukiangalia katika boma nyingi, unapata kwamba baba alikufa miaka 10 iliyopita. Kwa nini alikufa miaka 10? Kwa nini wazee ndio kufa mapema? Wazee hukufa mapema kwa sababu majukumu kama haya. Manake amewekwa kwa roho. Mimi nina hela ya bwana Mkondo. Alikuja nilene kama bwana nikampigia magoti kama bwana yeye. Kule kutanuka bwana nisaidie na shilingi 5,000. Mimi nimekuletea kidogo ijaisha wewe umeingia kwa chama kingine. Unajua kwamba mume wangu nataka hii hela. Mbio nimeenda tena kwa mwenzangu mwingine ambaye aisee bwana yeye nikopesha hii hela. Mimi sasa sitakuwa naambia kina Mkondo kwamba mimi nifungue roho niseme kwamba madeni amenisonga sababu ya ina hii, la hasha. Lakini nyinyi watoto wa kike mkishapata hiyo hela mnaona mnacheka, sababu kama mimi nimepata hela, amenikopa hela mume wangu, mko na ile haraka ya kuzungumza, inatoka kwa kinywa chenu, inatoka kwa roho yenu. Sisi tunaweka tu, tunazisundilia tu. Ndio maana yake ikifika mwanaume anazeeka haraka, unapata mimi nimechapa, unapata mimi nimechaka, kisha baadaye nakuja nakufa na kuacha. Nikishakuacha wewe utaridhiwa, wewe utapata mwingine, maisha itaendelea kama kawaida. Lakini mimi kule kaburini nani ataniridhi? Kaburini nani atanisaidia? Nani? Kwa hiyo mtindo wa kukopa na hela, kama hauna hela jamani, sema kwamba mimi pia nakutafuta tusaidiane. Lakini masuala ya kuja kunikopa hela, unaambia kwamba mume wangu nikope hela, la hasha. Majukumu yakizidi, wewe toka nje uza sukuma, mimi nje nikakupe zege, tulete tusaidiane. Lakini kunikopa hela, mimi si benki, enda benki kukopa hela, lakini si mimi.